Sisi wenyewe tunakuwa tumejiorganize, tunafanya uchaguzi na mnakubali kwa president without a certificate ya atinyi mko organize. Imagine, tuko discipline into that level. So, wakijaribu mbini yoto kuwa hii movement, hawata toboa. We will still march on na tutatetea na tutawacha hiyo kosi ya kuenda Tanzania. Tanzania bado tutendelea kuenda kwa sababu already judge ameka 7 bench people ya kusikiza kesi ya Kenya. Hatutawacha. Ama mnataka tuache? Si. Mnataka tuache? No. Ati tuache? Hiyo hatuwachi. Tutaendelea na mchakato. Sisi kama bunge la wananchi na sisi ndio tunaambia wa Kenya wote Gen Z tafadhali. Mkiulizwa, what is next? Waambieni, tukwe na bunge na bunge najua what is next. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mimi nataka kuongea. Bunge la wananchi. Huko mashinani. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Wanabunge hoya. Yes. Wanabunge hoya. Yes. Sasa kuna mgeni kutoka Laikipia. Mtanikubalia tu tumpatie dakika moja. Awasalamie. Na waambie juu mimi pia nimetoka Laikipia, alikuwa ametumwa. Akaambiwa huyu senator wa Laikipia nikaa kuna shida mahali. Sasa wewe president wa bunge, sikuje usimame huku Laikipia tuone kama tunaweza saidia wananchi wa Laikipia juu umetoka Laikipia. Nikamwambia hakuna kitu tunafanyanga hapa bunge kama bunge haijapitisha. Na juu election ni huko 2027, hiyo mambo ya Laikipia tuachane nayo kwa kwanza. Acha wasalamie.